May we learn to speak words of encouragement. May we learn to speak words of peace. Praise the Lord. May God help us today. That we shall be careful to speak words when you are speaking words to our children. Let me tell you what I do. So I have 5 children. Nina watoto watano. Now 4 of them are married and they have children. Wanne wameshaoa wana watoto wao. I have about 10 grandchildren. Mimi nina wajukuu kama 10. And one of them is on the way. Na mwingine yako mazoezi yanakuja. Just say. Very soon there will be 11. Hivi karibuni watakuwa 11. But listen to me now. Nisikize. I have 3 girls and 2 boys. Nina wasichana watatu, vijana wawili. 2 boys are married, 3 girls are two girls are married. Vijana wawili wameoa, wasichana wawili pia wameolewa. But let me tell you something. Lakini wacha nikuambie kitu. My children are my children forever. Watoto wangu ni watoto wangu milele. Even if they are married. Hata kama wameolewa. So once in a while I bring them home. Kwa hivyo kuna wakati ambapo nawaleta nyumbani. Like next week they will all come home to Nairobi. Kama sasa wiki inayokuja watakuja wote Nairobi. Including my in-laws. Hata my in-laws. Yeah, my sons-in-laws and daughters-in-laws. My sons-in-law, my daughters-in-law. And their children. Na watoto wao. They come home. Wanakuja nyumbani. Why do they come home? Wanapokuja nyumbani. They come so that they can bless them. Wanakuja ili ni wabariki. I bless them. Nina wabariki. So after eating together, sasa baada ya kula pamoja, I say we begin with the first child. Sasa nasema tunaanza na mtoto wa kwanza. Come here with your wife and your children. Kuja hapa na mke wako na watoto. They come there. Wanakuja. I anoint them with oil. Ninawapaka mafuta. And I bless them. Na baada na wabariki. Then they go. Wanaenda. The next one, come here please. Wapili anakuja tafadhali. I speak to them. Na nena hivyo hivyo. Let me tell you why. Wacha nikwambie ni kwa nini. Because ni kwa sababu. I would like you to know. Somebody said, mtu alisema, you are not successful until your children are successful. Wewe haujafaulu mpaka watoto wako wafaulu. Repeat that again. You are not successful until your children are successful. Nitarudia. Wewe haujafaulu mpaka watoto wako wawe wamefaulu. In other words, most of our big people in this government are actually failures because their children are failures. Manake ni kwamba watu wengi wakubwa katika serikali yetu wameshashindwa kwa sababu watoto wao tayari wameshindwa. Most of the children of the big people are smoking bangi. Watoto wengi wa watu wakubwa wanavuta bangi na dawa za kulevya. It doesn't matter how much money they have. Haijalishi magari ni mangapi na pesa ni ngapi. They are failures. Wao wameshindwa. Why? Kwa nini? Because when they die, you see the children fighting for the property. Maana unaona kwamba watoto wanapigana kwa sababu ya vitu ambazo zimeachwa kwa nyumbani. Because they were not very close to the parents. Maana hawakuwa karibu na wazazi. May God help us here. Mungu atusaidie hapa. Pleasant words are like honeycomb. Maneno mazuri ni kama asali. Sweetness to the soul and health to the bones. Yanaleta utamu, yanaponya hata ni dawa ya mifupa. Do you know that God always will back the words that you speak? Unajua Mungu siku zote ako nyuma ya maneno ambayo unazungumza pia ayatie nguvu. Whatever you say to your children, chochote unasema kwa watoto wako, God will stand behind it. Mungu anasimama nyuma yake. So be careful. Kwa hivyo chunga. Whatever you say, you should be able to say something that is a blessing to the children. Chunga chochote unasema, ongea maneno ambayo itakuwa ya faida kwa mtoto. Can we see the book of Numbers chapter 6? Tuangalie katika kitabu cha Hesabu 6. Numbers chapter 6. Hesabu 6:24. That, yeah, kumbe unajua hiyo, eh? Numbers chapter 6, verse 24. Yeah, Hesabu 6:24. Maybe we can begin from verse 23. Because 23 explained what was happening. Moses was told to speak to Aaron and his sons, saying, this is the way you should bless the children of Israel. Say to them. Can you see what the Bible says here? Unaangalia vile Biblia inasema. God is saying, Mungu anasema, Moses, go and tell Aaron. Sasa Musa endo mwambie Haruni and his sons, na watoto wake, to be able to bless his children, aweze kubariki watoto wake. Hallelujah. Hallelujah. And he was given what to say. Na alipatiwa maneno ya kusema. Verse 24 he was told, Shima ndiye aliambiwa, let them speak these words. Wacha waseme maneno haya. The Lord bless you and keep you my children. Mungu awabariki na Mungu awalinde wanangu. Verse 25.
He says in verse 25, the Lord make his face shine upon you. Na Mungu afanye uso wake ungae juu yenu. And be gracious unto you. Na aweze kuchukua kwa hifadhi. Verse 26. 26. He was told who go and said, the Lord lift up his countenance upon you. Na Mungu aweze kuinua neema yake juu yenu. And give you peace. Na Mungu awape amani. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Look at verse 27 now. Angalia sasa mstari 27. Remember God was telling them, go and say these words. Mungu alikuwa semenda asema maneno. Verse 27 said, 27 inasema, so they shall put my name on the children of Israel. Sasa ili waweze kuweka majina ya watoto wao juu ya Israel. And I will bless them. Na mimi nitawabariki. What does it mean? Inamaanisha nini? God was telling Aaron, Mungu alikuwa anamwambia Aaron, you go and tell these children, bless these children. Wewe enda wabariki hao watoto. And the words I'm giving you, speak to them. Na yale maneno nimekuambia waambie. When you have finished speaking, ukimaliza kusema, now I'm now going to confirm it. Sasa mimi nitakuja niadhibitishe. Hallelujah. He said, and I will bless them. Na akasema na mimi nitawabariki. Because of the words that I have given you to give. Kwa sababu ya maneno ambayo nimekupatia wewe uyaseme. We want to bless this young man. Nataka kubariki huyu kijana. And as we bless them, na tunapowabariki, the God in heaven, Mungu aliye mbinguni, is going to confirm what we have said. Atakuja kuweka muhuri. It says, and I will bless them. Ana anasema kwamba na mimi nitawabariki. God is saying today, and I will bless faithfulness. Na mimi nasema kwamba natawabariki faithfulness. Hallelujah. Hallelujah. And now therefore like us, na kwa hivyo kama sisi pia, all of us to tune ourselves, sisi wote tujitengeneze, to speak words of present to this young man, kunena maneno mazuri sasa, because words are powerful. Kwa sababu maneno yana nguvu. Words are powerful. Maneno yana nguvu. Hallelujah. Hallelujah. You know, I've been telling my fellow bishops, nimekuwa nikiambia maskofu wenzangu, those who are of my age, wale ambao ni wa umri wake, yeah, bishop like Bishop Kitonga, ba bishop kama kina Bishop Kitonga, bishop like all those big bishops, maskofu wakubwa, I should tell them, nawaambia, let's spend our time blessing people. Wacha tuchukue muda wetu mrefu kubariki watu. Don't cast them. Wacha kuwaplan, wacha kuwalani, wacha kuwalani. Why? Because you are very important. Kwa sababu gani? Wewe ni wa thamani sana. You are a father. Wewe ni baba. Whatever you say will come to pass. Chochote unasemea watoto wako wa kiroho kitatokea. Let the good things come, not the bad things. Wacha maneno mazuri yatoke, si mabaya. Hallelujah. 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 So today, even before we bless this young man faithfulness, let me tell you something to you. Even as an elder brother or your father, wewe pia kama baba, as an elder father, kama wewe baba pia baba mkubwa, kama mimi kama baba mkubwa, acha niwaambie, I wish you well. Ninawatakia mema. I wish you well. Nawatakia mema. I wish you well. Nawatakia mema. Let me tell you. Acha niwaambie. Let me tell you what I wish you. Acha niwaambie natakia nini. May you go to places that I never went. Enda mahali ambapo mimi siwezi nikaenda. May you do things that I never did. Fanya mambo ambayo sikufanya napokea. May you travel to places that I never went. Enda mahali ambapo sikuenda napokea. May God take care of your ministry more than he did. Mungu alinde huduma yako jinsi kama zaidi ya vile alivyoniinua. May God lift you up more than he lifted me. Mungu akuinue zaidi ya vile alivyoniinua. May God bless you more than he blessed me. Mungu akubariki zaidi ya vile alivyonibariki. May God encourage you more than he encouraged me. Mungu akutie moyo zaidi ya alivyonitia moyo. You are blessed of the Lord. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. You are blessed of the Lord. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. You are blessed of the Lord. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Let me tell you. Wacha nikwambie. I wish you well. Nakutakia mema. I wish you well. Nakutakia mema. May you succeed in every area of your life. Faulu kwa maeneo yote ya maisha yako. May you succeed in the ministry. Faulu kwa huduma yako. May you succeed in your home. Faulu kwa nyumba yako. May you succeed in your family. Faulu kwa watoto wako. May you succeed in every area of your life. Faulu katika maeneo yote ya maisha yako. You are blessed of the Lord. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. You are blessed of the Lord. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. May God encourage you. Nataka kutia moyo. More than he did to me. Ya kwamba alichotendea. May God take you to places that he never took me. Mungu akupeleke mahali ya kunipeleka. You are present of the Lord. Wewe ni mzuri wa Bwana. God bless you my daughter. Mungu akubariki mwanangu. Thank you Jesus. Mungu akubariki Bwana. Thank you Jesus. Asante Yesu. Hallelujah. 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 Sit down. Keti. Let me tell you why I'm doing that. Wacha niwaambie kwa nini nafanya hivyo. And I want you to do the same also. Nataka pia wewe ufanye hivyo hivyo. Bless the members of your church. Bariki watu washiriki wa kanisa lako. Let me tell you, wish them well. Watakie mema. Let me give you an illustration. Wacha niwapatie mfano. Every time you are raising somebody, kila wakati unainua mtu, like this, hivi, you are also going up. Wewe pia unaenda juu. You are also going up. Unaenda juu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. When you pull down somebody down, kivuta mtu chini, even you are also going down. Unaenda chini. You are also going down. Unaenda chini. I've learned
a secret. Nimejifunza siri. Bless people and you will also be blessed. Bariki watu na wewe pia utabarikiwa. Somebody said, mtu akasema, if you push somebody to the top of the mountain, ukisukuma mtu mpaka juu ya mlima, by the time you finish, wakati ambapo unamalizia, you are also on top of the mountain. Wewe pia utakuwa juu ya mlima. Hallelujah. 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 I wish you well. Na watakia mema. My son to the Lord Lawrence. Lawrence, I would like you to know. Nataka ujue. God loves you so much. Mungu anakupenda sana. Together with your dear wife. Pamoja na mke wako. May God continue to bless you. Ma Mungu awabariki. In this ministry in a way that you have never experienced. Kwa huduma hii jinsi ambavyo kufikiria. Thank you Jesus. Asante Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu. Now. Sasa. It is time now to bless the young man. Ni wakati wa kumuombea kijana. I want the two parents to go and bring him. Ningependa two parents. Wazazi wawili waende wamlete. Praise the Lord. Wazazi wawili waende wamlete. Praise the Lord. Bring this young man here. Mleteni hapa. I want him to stand there. Nataka simame hapa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mama mito. Anakuja. Oh, I see. That's it. It's okay. Just stand here. Simama tu hapa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Now, I would like to say these words to this young man. Ningependa kunena maneno haya huyu. But I would like you to help him. Lakini ningependa wewe umsaidie. Repeat this after me. Rudia nyuma yake. Young man, you repeat after me, eh? Pia, these are the words that I want to speak to encourage you. Haya ndio maneno ambayo nitakunenea ili yakutie moyo. Because we would like you to know, young man, maana ningependa ujue that you are going to succeed in life. Ya kwamba wewe utafanikiwa kimaisha. You will be blessed of the Lord. Utakuwa mbarikiwa wa Bwana in a special way. Kwa njia kubwa. So repeat after me. Kwa hivyo baba atarudia nyuma yangu together with them. Pamoja na wewe pia. Is able to speak. That's it. Now I'm growing from success to success. From strength to strength. I'm growing in knowledge, in understanding, and in wisdom. The ability of God is at work in my life. I can never be a failure in life. I am a success. The hand of God is upon my life. Whatsoever I lay my hand to do will prosper. I'm moving forward and making progress. I'm making giant strides because the strength of God is upon my life. The spirit of might is what is at work in me. I look ahead with great expectation because I know I have a great future. I refuse to be a failure. I refuse to fear. I see things changing for the best. I am fully persuaded that God is able to perform that which He has spoken concerning me. Therefore, I refuse to stagger at His word. I live by the faith of the Son of God. Therefore, I remain strong in faith, giving glory to God. My health is blossoming. My finances are increasing. I see my progress. I see my prosperity. I see my promotion. I see the grace of God in my life. I see it. Glory to God. Greater is He that is in me than he that is in the world. I can do all things through Christ which strengthens me. The anointing of God is upon my life, causing me to make progress and move forward. I'm getting better. I'm getting stronger. I'm getting greater by the day. I am walking in victory in the name of the Lord Jesus Christ, who is in my life. In Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. I told you words are very important. The words that I have spoken and this young man has spoken. Maneno ambayo nimenena na wao wamezungumza. We would like now to confirm it by prayer. Ningependa tuweze kuyadhibitisha sasa kwa maombi. As we anoint him with oil. Na baada ya pia kuwapaka mafuta. All the servants of God who are here. Watumishi wote kulia hapa. I would like you to come. Ningependa muje. So that we can be able to, you can be able to pray for this young man. Pia muweze kuombea huyu. And we shall speak the words that you have spoken. Na tutanena maneno ambayo tumenena. You will remember whatever I have said. Utakumbuka yale maneno ambayo wamerudia. Words of encouragement. Na pia tuweza kutia moyo. Amen.
second week, but I was wondering whether we can pray here. Oh, yeah. Yes, okay. Now, let's take a part. Yeah. Praise the Lord. Take someone. Now, servants of God, can you come? Okay, take it to the end. That's right. Praise the Lord. Amen. Servants of God, come. Praise the Lord. Praise the Lord. Now, Sasa, the young man is going to kneel down. Sasa, yana tapiga magoti. The mother is not here yet. Mama amefika. Pardon. I say, okay. Praise the Lord. Servants of God, come. Let us. John. Can we everybody stand up, please? Kila moja kanisa simama. Now, Sasa, before we pray, kabla tujaomba, I would like each one of us, ningependa kila moja wetu, to be able to speak blessings upon this young man. Anene baraka juu ya huyu. I would like you to speak words that you wished him. Nena maneno ambayo ungemtakia. I would like you to wish him well. Ningetaka umtakie mema. Wish him good health. Mtakie afya nzuri. Wish him good brain. Mtakie mawazo mazuri. Let the Lord bless him. Wacha Mungu ambariki. With the knowledge of the books. Na hekima ya kivitabu. So that when he continued in school, he will pass with flying colors. Atapita. Let us speak to him. Let's speak words of encouragement. Wacha tumnenee maneno ya kumtia moyo. And God is going to stand behind him. Na Mungu atasimama nyuma. Remember what the Bible says. Unakumbuka Bible inasema? It says that, and I will, God himself say, I will bless them. According to the words that you have spoken, whatever you have said, I will pack them. Whatever you have said, I will stand with them. Praise the Lord. Praise the Lord. So raise your hands towards him as I anoint him with oil, and as we pray. Thank you, Jesus. Faithfulness, we anoint you with the oil, signifying the power of the Holy Spirit, which is the oil is the symbol of the Holy Spirit. As from today, you are set apart. You are blessed of the Lord. You will succeed in every area of your life. Indeed, victory is ahead. God is going to bless you in a way that you have never thought so before. God is going to bless you in a special way. He say, I know the plans I have for you. The plans of welfare are not of evil. To give you a future and a hope. To give you an expected end. Raise your hands towards him as you pray now. Thank you, Jesus. Thank you, Son of God. Lord, we thank you. Lord, we thank you for this young man. We thank you for this young man. Lord, we thank you for this young man. Thank you, dear Lord Jesus Christ. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Jesus Christ. Baba yetu katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi na mkombozi wetu. Yes, Lord. Tumemuona mtoto huyu akiletwa katika ulimwengu wa walio hai. Yes. Tumeona ukimulinda, ukimuinua, ukimtakasa. Yes. Na sasa hivi tumefika mahali tunafanya maagano. Yes. Na wewe. Siku zote za maisha ya mtoto huyu. Yes. Kulingana na neno la mtumishi. Yes. Maneno ya kinywa chake yatakuwa sukari. Yes. Yatakuwa ya kusaidia wengi. Yes. Yatakuwa ya kuinua wengi. Yes. Yakatafanya wengi kuishi. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Ni maneno yaliyo na uwezo. Yes. Ni maneno yaliyo na nguvu. Yes. Na yale amenenewa na yale atanena. Yes. Yatakuwa na uhai. Yes. Katika jina la Yesu. Baba, angalia watumishi wa wote tumeshikana mikono tukiwisha wachana. Ori Masaya, kuna nguvu katika nejina. Na sasa tunajua jina na mtoto wetu ni mfalme. Ni mfalme, atasimama, atatawala watu, na watu watamfuata kwa sababu ya nguvu za neno katika jina la Yesu. Na sasa tunaamini ya kwamba wewe Mungu uliyenena tangu mwanzo, yes, hata sasa unanena, yes, that we wish prosperity, yes, atajirike, yes, na awe na afya, yes, siku zote za maisha yake, yes.
Atatangaza wema wa Bwana. Yes. Atabariki jina la. Yes. Siku zote za maisha ya. Yes. Hatapotoka katika njia. Yes. Wengine watapotea. Yes. Lakini huyu ataona njia. Yes. Wengine watashindwa. Yes. Lakini huyu atashindwa. Yes. Na tunaamini ya kwamba. Yes. Kwa sababu ya nguvu za kwa mfalme. Utamuokoa na kumsaidia. Katika jina la Baba. Na la Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Tuatangaza umebarikiwa. Amen. Thank you Jesus. Kwa sasa wasonge hapa juu. I would like the Father to be able to speak words to this young man. Ningependa baba anene maneno juu ya huyu kijana. You know in the Bible. Unajua katika Biblia. You see people like Isaac blessing the children. Watu kama Isaac unaona wanabariki watoto. You see people like Jacob blessing the children. Unaona Yakobo akibariki watoto. I want this servant of God blessing. Ningependa mtumishi wa Mungu abariki mtoto. Sign faithfulness key. God who spoke to us, yes, 10 years ago, yes, you came on earth, yes, with a great mission, yes, that God you spoke that this is a generation that you're making out of us, yes, different from our communities, yes, different from our life completely, yes, that God I pray King that you raise a generation shall fear God forever, you should be a man of authority, yes, the world will come down to bow before you. Knowledge and wisdom shall guide you forever. Yes. And you shall remain in the house of the Lord. Yes. And the covenant of God shall remain permanently in your house. Yes. And your generation. Yes. Because out of you, yes, generations will come out. Yes. Great generation of honor. Yes. Great generation of reputation. Yes. Men and women of God. Yes. That people will remember. Yes. Time like this. Men of God who are witnesses. Yes. I charge you today, yes, as a father that forever you shall live for Christ, yes, all the days of your life, yes, in Jesus' name. Amen. Our Heavenly Father, I say amen to all the prayers that these dear ones have said. Yes. Lord, I thank you for this young man. Yes. Faithfulness King. Yes. Lord, I thank you because of his life. Indeed, it is true, you know the plans you have for him. Yes. The plans of welfare and not of evil. Yes. To give him a future and a hope. Yes. To give him an expected end. Yes. Bless him all the rest of his life. Yes. I speak victory in his life. Yes. I speak love in his life. Yes. I speak joy in his life. Yes. Lord, he's going to succeed in every area of his life. Yes. Whatever he touches will prosper. Yes. Whatever he says will come to pass. Yes. Thank you for hearing our prayer. Thank you, Jesus. And thank you for confirming it today. Yes. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Yes, as from today. Ndiyo kutoka leo. You are now a man. Wewe uko katikati ya wanaume. You are now a man. Wewe uko katikati ya wanaume. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You will speak like a man, not like a boy anymore. Utaongea kama mwanaume si kama kijana. You will do things like a man, not like a boy anymore. Utafanya mambo kama mwanaume si kama kijana. Your life is transformed from today. Maisha yako yamebadilishwa kutoka leo. You will never be the same again. Hautakuwa vile tena. The hand of God is upon your life. Mkono wa Bwana uko juu yako. You will succeed in every area of your life. Utafaulu katika maeneo yote ya maisha yako. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Clap for Jesus Christ. Amen. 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 Shall Amen. We clap for greet the young man. Salim, salim. Praise the Lord. Congratulations. Pongeze, pongeze. For moving to another level. Pongeza kwa kwenda kwa kiwango kingine. Amen. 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 Is there any gift you are giving? Kuna kipawa yote mnampatia? Praise the Lord. Now, I think there is something they want to do, but before that, I would like to ask everybody sit down. Kila mtu keti. Except the ministers. Isipokuwa wachungaji. Ministers, can you stand? Wachungaji, simameni. I would like you to know. Ningependa mjue. That, is there something he wants to do first? What was it? Okay. Uh-huh. Now, ministers of the gospel. Watumishi wa injili. I would like you to know. Ningependa mjue. That I have lived now for some time enough to know what the Lord is saying. Na kwamba nimeishi muda wa kutosha sasa wa kujua ni nini Mungu anasema. As I say and I would like to repeat again. Na kama nilivyosema na nasema tena. I wish you well.
Nawatakia mema. I wish you well. Nawatakia mema. May you succeed in every area of your life. Mufaulu katika maeneo yote ya maisha yenu. May the Lord bless your ministry. Mungu abariki huduma zenu. May you continue to excel even more than the rest of us. Enda na ufaulu zaidi ya taasisi wengine. As I say, may God help you to go to places that I never went. Uende mahali ambapo hata sikuenda. But I would like you to remember. Lakini ningependa ukumbuke. I usually say this. Wani nasema hivi. There are five things that you should remember. Kuna mambo matano ambayo lazima ukumbuke. If you want to succeed in life. Kama unataka kufaulu kimaisha. Five things that you need to remember. Mambo matano ambayo lazima ukumbuke. It's my prayer that you should remember this. Na ni maombi yangu ya kwamba utakumbuka haya. It's very easy to remember them. Ni rahisi sana kuyakumbuka. Because all of them begin with letter F. Maana yote yanaanza na letter F. If you want to succeed. Ukitaka kufaulu in your ministry. Katika huduma yako. I would like you to check your faith in God. Angalia imani yako kwa Mungu. Your faith in God. Imani yako kwa Mungu. What am I talking about? Naongea kuhusu nini? I'm talking about your personal intimate relationship with God. Ninazungumza kuhusu ushirika wako tu wewe mwenyewe na Mungu. Your prayer life. Maombi yako. Your Bible study life. Jinsi ya kusoma Biblia. Your fellowship life with others. Ushirika wako na wengine. May God help you to check on that. Mungu akusaidie uangalie hiyo. That's why the children of Israel were told. Ndio sababu wana Israel waliambiwa. Love the Lord with all your heart. Penda Mungu na roho yako yote. Love the Lord with all your soul. Penda Mungu na nafsi yako yote. Love the Lord with all your strength. Ili na pia na nguvu yako yote. May God help you to do that. Mungu asaidie kwa hiyo. Number 2. Ya pili. Check your family. Angalia familia yako. Check your family. Angalia familia yako. Let me tell you. Wacha niwaambie. There are people today. Kuna watu leo. Who are very powerful on the pulpit. Ambao wana nguvu sana kwa baba. But they are failures at home. Lakini nyumbani wameshindwa. They don't take care of their families. Hawaangali jamii zao. They don't take care of their wives. Hawaangali wake zao. They don't take care of their husbands. Angalia waume zao. May God help you. Mungu asaidie. To take care of your family. Uchunge jamii zenu. Number 3. Ya tatu. Take care of the kind of friends that you associate yourself. Angalia marafiki ambao ni wako. That is about friends. Marafiki ambao uko pamoja na wao. The Bible says. Biblia inasema. In the book of Proverbs chapter 13 verse 20. Katika Proverbs 13:20. 13:20 says. 13:20 inasema. He who walks with wise men shall be wise. Yule anayetembea na watu werevu atakuwa mwerevu. He who walks with wise men shall be wise. Anayetembea na watu werevu atakuwa mwerevu. But the companion of fools will be destroyed. Lakini wale ambao wanatembea na wajinga watapotea. Look at that. That's powerful. Umesikia hiyo ni nzito. He who walks with wise men shall be wise. Yeye anayetembea na watu werevu atakuwa mwerevu. But the companion of fools shall be destroyed. Yule anayetembea na wajinga atapotea. May you not be destroyed because of companion of fools. Naomba msije mkapotea kwa sababu ya kutembea na wajinga. Associate yourself with people who add value to your life. Tembea na watu ambao wanaongeza udhamana kwa maisha yako. Who can encourage you, not who can demote you. Wanaweza kukutia moyo na sikukushusha moyo. That is number 3. Hiyo ni ya 3. Number 4. Ya 4. Finances. Pesa. Finances. Pesa. Please be careful. Tafadhali chunga so that you don't become proud because of finance. Usije ukawa na kiburi kwa sababu ya pesa. Some of us some people today were very they were humble before. Watu wengine zamani walikuwa wanyenyekevu sana. When money increased, lakini pesa zilipoingia, the pride increased. Kiburi kikaingia. They begin to be proud. Wakakuwa na kiburi. Take care of finances. Chunga sana pesa. Finance should be money should be your servant, not your master. Pesa inastahili kuwa watu mtumishi wako, sio kukuongoza. Finances. Pesa. Praise the Lord. Pesa. Saint Paul said the love of it is the root of all evil. Bible inasema kwamba kupenda pesa ndio mwanzo wa mabaya yote. Number 5. Ya 5. Which is very important. Ambayo ni rahisi. Then this is nayo hii. Fitness miguu yeah. Fit miguu yako. Ndani mazoezi. Mazoezi. Fitness. Mazoezi. Now look at what Saint Paul said. Angalia vile Paulo anasema. First Timothy chapter 4 verse 8. Timotheo wa kwanza 5 kuna. First Timothy chapter 4 verse 8. Timotheo wa kwanza 4:8. Look at what Saint Paul said. Angalia vile ambavyo Paulo anasema. First Timothy chapter 4 verse 8. Timotheo wa kwanza 4:8. Look at it say but bodily exercise profited little. Inasema ya kwamba mazoezi ya kimwili inasaidia kidogo. Whatever little it is you need it. Sikia. Ingawa ni kidogo unahitaji mazoezi ya mwili. Whatever little it is you need it. Ingawa mazoezi ya mwili atakai kidogo. Bodily exercise profited a little. Inasaidia kidogo lakini unahitaji. Why? What is it? It's because the word little is a very interesting word because you don't know how little is little. Maana neno kidogo haujui kidogo ni kidogo kiasi gani. Whatever kidogo it is you need it. Kwa hivyo tarakama ni kidogo hiyo kidogo na uhitaji. Fitness. Yaani mazoezi. Take care of what you eat. Mazoezi angalia ni unakula. Take care of you doing exercise. Angalia fanya mazoezi. I do have been preaching for 53 years. Nimehubiri miaka 53. And you can see I'm still. Bado unaona bado niko na fit I'm telling you. Bado niko sawa. Yeah. Hallelujah. Yeah, tata. Take care of your body. Chunga mwili.
mwili wako. Take care of your body. Chunga mwili. They say matatu people, these manambas. Watu wa manamba wanasema. They usually have a very bad language. Wana lugha mbaya. They say chunga nyama. Wanasema chunga nyama. Chunga nyama. May God bless you. So those are the areas I would like you to tackle. The first one is faith in God. The second one is your family. The third one is friends. The fourth one is finances. The fifth one is fitness. God bless you, maybe. Mungu wabariki. I just wanted to speak to you words of wisdom. Hallelujah. Yes, young man. Hallelujah. That's the idea. That's the idea. King, he wanted to give Bishop a gift before he receives a gift. That is, before he receives any gift, he says he wanted to give Bishop a gift first. Anasema ambariki askofu kabla yeye mwenyewe hajapata kipawa chake. Asante sana, tunashukuru. Asante. Ameibariki sana. Ameibariki. Praise the Lord. Thank you so much, young man. May God bless you so much. I appreciate this gift. May God continue to give you more. There are requests. Wisdom. I tell you, may God give you the wisdom that He gave Solomon. So that you will have the wisdom of God in your school and in everywhere you go. I will pray for you to get wisdom. You are blessed of the Lord. Thank you, Lord, for this young man. I thank you for that request. I pray that you bless him with the spirit of wisdom like you gave Solomon. In Jesus' name. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Now, the bishop here is asking me, are there parents here who have your children? You want their children to be blessed? Bishop abariki, because I know when I talk about Bishop Tumising, I know what I mean. Yani mtoto abarikiwe, is anointing oil. Kama uko na mtoto na wewe ni mzazi uko naye hapa, uje tu Bishop abariki, ndio Bishop. Watoto wanaweza kuja, mzazi akuje naye, mama. Tusimame pamoja tunapobariki. Akuja mpige magoti hapa. Yes, Jesus. Lord, we thank you for this child, Chasing. Lord, we pray for Chasing. That the hand of God rests upon Chasing, even like the one that was in the Bible. That Son of God, you'll bless this child in a special way. That he will be a present to the parents and indeed to the rest of the world. Give him wisdom, knowledge, understanding, strength, and anointing, even that he may be able to work for you. In Jesus' name we pray. Amen. These are my sons. Our Heavenly Father, I thank you for this child. Lord, I thank you for Solomon, yes, and Moses. Lord, as I lay my hands on them, yes, may they indeed receive those names receive. Yes. Solomon, you gave him wisdom. Yes. No, Moses, he was the meekest man on earth. Yes. I pray, Lord, this will be true in their lives. Yes. That these children will grow to be wise men. Yes. These children will grow to be a present to many. Yes. Lord, thank you for their lives and thank you for their testimonies. Lord, we pray that these children will grow in the strength of the Lord and in the power of His might. In Jesus' name we pray. Amen. We thank you for this child's happiness. We pray for happiness. That indeed, as the name says, that this child will be happy all the rest of his life. Lord, we thank and praise your name for this child. May your hand rest upon this child. May your joy rest upon this child. And the parents also too. That Son of God, you bless them. That they may be able to know how to bring this child in the fear of God. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Jesus. Lord, we thank you for this child's favor. Yes. Pray for favor that you bless this child in a special way. Yes. May the hand of God rest upon favor all the rest of her life. Lord, I thank you for her life and I thank you for her testimony. Yes. Thank you, Lord Jesus Christ, even for the parents. Yes. We pray that you bless them too
as they bring up this child in the fear of God. In Jesus' holy name. Dear Lord, we thank you for these children. We thank you for Sydney. We thank you for Jesse and Christian. Lord, we, as you lay hands on them, may your hand rest upon these children. Lord, may the protection of your hands, the Son of God, will bless them all the rest of, her, of their lives. Thank you, dear Lord Jesus Christ, for the parents too. We speak a blessing upon them as they bring up these children in the fear of God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ningependa kusema ya kwamba maana Bishop ametupeleka sana na tumebarikiwa sana. Tafadhali wengine wote nawapatia nafasi, nataka muje msalimie huyu kijana, msalimie na zawadi, na Mungu wetu akubariki sana unapofanya hivyo. And God bless you. Just take something and come and bless King anapoingia katika the next fish in the name of Jesus Christ. King, simama tu hapa hivi, marafiki wanakuja kukusalimia. Please, kuja. Please, rafiki yako. Solomon. Barikini rafiki yenu. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah, kuja tu njoo, kila mmoja uko huru. Just come. Bless. Bless, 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 bless. Thank you. God bless you. What a blessing. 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 King umebarikiwa. What a blessing. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you. God bless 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 you. Thank you. Asante. Kama umechelewa tunakugoja, bado bariki King. Thank you. You are blessed. You are blessed. Thank you very much. Asante. Amen. Mataifa itakubariki. Ukiona watumishi wa Mungu wamelete baraka zao, mataifa itatoka mbali. The four corners of the world watakuwa na kuja kukuletea baraka. In Jesus name. Amen. Ningependa nimkaribishe Bishop Tumising Bado atusaidie, Bishop Joyce, Bishop Joyce na Mathe wakuje, maana tungependa tukule keki hii ambayo imeandikwa vizuri Covenant Establishment for Faithfulness King, Genesis 17:19-21. Karibu Bishop, karibu mami. God bless you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Ninja, Bwana asifiwe. Basi tunashukuru kwa sababu hiki ni chakula ambacho kimetengenezwa na mtoto wetu ili nasi tushukuru pamoja naye tunapomfanyia maagano haya. Na maagano mara nyingi hayafanywi bure, lazima kuwe na vitu vinamwagika, na hii ndiyo kitu ambacho kitamwagikia sisi wakati maagano hayo yanafanyika. Haleluya. Unapokula na kumega mkate huu, tutangaza juu ya mtoto huyu, the covenant is sealed. Haleluya. So God bless you as you partake. So we are going to allow this child to cut the cake. But before I do that, can I welcome mom to speak something? Bwana asifiwe. Tunafurahia saa hii ni kwa sababu Bwana ametufanya tukae paka wakati huu. Ni asante kwa King ametupeletea chakula ili tukule na sisi tukubariki. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ukiona jaa baraka isitoka vizuri, lakini ukisaa siba baraka inatoka vizuri. Bwana asifiwe sana. Kila mtu huwa anabariki, lazima sibe kwaza. Niaseme ubarikiwe sana kwa kunipatia chakula na kinywaji. Mungu akubariki na kutendee mema na kuongezee. Bwana asifiwe. King, umetupatia chakula. Tumesema ni asante. Bwana akubariki tukienda kuikula. Bwana asifiwe sana.
Sasa ukate keki. Kata keki, mupigie kingi makopi akikata keki. Kata, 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 kata keki, kata keki tukule, kata keki. Hallelujah. Tupigie kingi makopi. Sago na vigere gere. Hey, Bwana asifiwe. Sasa utakata upatie wasasi. Saidia kukata. Bishop. Alafu apatie wasasi. Apatie kina sosho. Alafu apatie Bishop. Nisimati rent. Kwa hivyo unapokula kuna kula damu ya Yesu. Na tena hii white inamaanisha purity. It's purity here. So tunapoenda kumega unkate. Haya, sasa tutoa zingine. Endelea kutoa king. Sawa sawa. Kata tena. Sawa sawa. Yes. Sasa ukate ile tatosia mdomo ya baba yako. Unajua baba yako mdomo yake inatosana na nini? Sasa wewe mwenyewe ukate. Kata. Upatie baba yako na mama yako kwanza. Akure mwenyewe. Hebu kula mshike kama ni tamu. Kula. Ikuanje? Ni poa? Haya. Patia wasasi. Ile natosana na mdomo yako. Au! Kata kidogo. Ui! Makofi kwa King. Asante. Atamuliza vizuri. Amekataa kukatakata hiyo keki. Amesema akule hivyo. Kumaanisha kwamba yeye atakuletea vitu vidogo. Huyu ni mtu wa mambo makubwa. Ati atakujengea kanisa. Okay, God bless you. Mama naye. Kata tu hiyo. Ndio hiyo. Hata wewe mama ni mama mkubwa. Mambo makubwa. Blessed. Hey, praise the Lord. This is powerful. Nakuka. Nakuka. Makofi. Hey. Ndopatie watumishi wa Mungu pale. Bishop Joyce. Makofi. Nikatie kidogo. Guy. Iyote. Tunapoendelea kumaliza, please watumishi wa Mungu, please we have a special time kidogo na pamoja na wengine pia, mbaki na soda kidogo ambayo itakuwa ya baraka ya King ambaye atakuwa pamoja naye. Tunashukuru. Kwa niaba ya mimi mwenyewe kama pastor na baba wa King,
Nataka kuchukua nafasi hii na mke wangu kwa niaba yake. Ni shukuru sana Bishop William Tumisi. Asante kwa sababu ya kutenga muda na wakati wa kuwa pamoja nasi. Ni Mungu akubariki sana Bishop from your tight schedule. Nataka kuchukua muda huu kumshukuru Bishop Ndirangu na mke wake. Asante sana kwa sababu ya kuchukua muda na kuwa pamoja nasi. Leo nimeona the Bishop amekuwa Asha, Bishop Joyce. Asante sana. It is indeed a blessing kwa kwetu, kwa kanisa letu hapa, na yale maneno yamezungumzwa tangia jana na mtumishi wa Mungu Apostle Roy, na yale yanaendelea mpaka sasa hivi. This is a payward. King, patia marafiki zako. Have you given your friends? Wapatie tu wenyewe, patia wote, all your friends, wapatie. Nataka nichukue nafasi kumshukuru Bishop Machari. Asante Bishop kabisa. We have walked a long way and we are still walking that walk, and we are going to thank God for it. Pastor Ken, thank you very much. Tunashukuru sana kwa kipindi hicho. Ninapoendelea kuamini kwamba tunataka Bishop atu release na the last blessing. Bishop, you are the one who was in charge of the altar. I'm only just a master of ceremony. Kindly nataka tusimame tuimbe tu wimbo moja, alafu Bishop atubariki. Nataka nichukue nafasi. Asante Bishop Joyce, your time is so precious kabisa, na najua leo ni Monday, vile ulisema shughuli ni nyingi, na watu wetu wote wa kanisani na marafiki zetu wote ambao mmefika. Ningetaka tu tuwe na a common photo ambayo itapigwa hapa ya watumishi wa Mungu hapa tukiwa wote pamoja na mam, please. Na King, tunataka kufanya hivyo. Bishop akiwa wote wakiwanenea baraka, watakuwa wamenena baraka Bishop anapoomba, please. Tafadhali all the men of God, watumishi wa Mungu, mam, please kujeni madhe kuja. We want to have all the common photo ambayo itapigwa, itakaofanya itakuwa kama kumbukumbu letu, foto ambayo itakuwa kumbukumbu. Reverend Ken Kuja, King Kuja, you are the one who has called us, all of us. Ita mami Jenny Wanda, thank you. Alafu Bishop ndiye atatukoombea ombi la mwisho, alafu tunapopiga picha hivyo, then the rest of the other photos still will come. Mama Bishop Ndirangu, kujeni. Mami kuja hapa. Madhe kuja hapa karibu. Hapa kwenye tu. Kuja hapa hivi. Au maaskofu wakaya huku mbele hivi. Tukaya na wewe hapa. Haya. Ile ule mwenye napiga picha. Calling, so bend up. Kujeni mtoi, Moses toys. Toys. Can you raise your hands towards me as I pray? May the Lord bless you with wisdom. May the Lord bless you with understanding.
May the Lord bless you with knowledge. May the Lord bless you with strength. May the Lord bless you with anointing. Wherever you go, you will succeed. Whatever you touch will prosper. In everything that you do will succeed. You are blessed of the Lord. Your destiny is successful. May God bless you all the rest of your life. Thank you, dear Lord Jesus Christ. Lord, I want to thank and bless your name for these dear people. I thank you because of their lives and their testimony. I thank you because they have known you. Many of us have known you, have room to know you in eternal life. Lord, I pray that you prosper us in every area of our lives, even as you have spoken. Thank you for hearing and answering our prayer, because we pray believing in Jesus' holy name. Mungu awabariki. Please, number to Bishop Mungu call to ingia pa kuofisi. Bishop, please. Apa? Bishop Macharia. Please, all of us. Mwenda, let's go this way.